kisha tunaona jinsia pia ikishirikiana. Ndivyo wanashirikiana, jinsia hii inashirikiana. Kwanza tunaona Sara na Yona wanashirikiana kulea familia yao, si ndio? Licha ya kuwa Yona alikuwa amefutwa kazi, wanashirikiana. Ukurasa wa 62. Tusome 62. Haithuru, umenirudisha nyuma kweli katika siku zile za ujana wangu. Asubuhi niko shule majira ya fajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasa tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi. Huwezi tena kumnyoshia mtoto kwa kiboko. Huwezi tena kumnyoshia mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baisikeli kwenda kuvisaisha wikendi. Mpaka tena mwonyosha mikono yake na kukudaka. Anacheka kicheko cha uchungu. Basi tu, wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka, nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini. Hata tulikuwa tunahubiri. Kisha ukateleza mara moja. Haikuwa mara moja mnavyofikiri. Ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi. Mwanzoni nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Basi pole pole nikaanza kushiriki, lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu, mpaka pale ulipofikia kunifanya mtumwa. Nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu. Siku zile mkeo alikumbia kweli. Angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alinisaidia kulea na kusomesha watoto. Mimi niliwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba siwezi kuambia hiyo vyo maana utajishaua. Sasa unaona walishirikiana. Aya, pia ukurasa 74 tunaona kuwa pia wanashirikiana kwa sababu Yona anapika. 74, Yona anapika. Sara namtazama Neema. Nilipata harufu ya mahamri, nilijua bila shaka kwamba baba yako ameingia jikoni. Sijaona baba akipika hivi karibuni. Ungeona wapi? Nyinyi mmekuwa skuli muda mwingi. Asante baba, furaha iliyoje. Nimekulaumu kwa mengi, kumbe sikuwa na picha nzima. Pia ushirikiano unaonekana pale ambapo Neema na Buju wanawajengea wazee wa Neema, yani wanajengea Sara na Yona. Pia tunaona kuwa Buju na Neema wanashirikiana. Na ni wa jinsia tofauti, mmoja ni jinsia kike na mwingine jinsia kiume, katika kuwafunza watoto wao pale nyumbani, wanawasaidia na homework. Na pia tunaona katika Neema anamuomba Buju ampeleke Lemi wapi? Au ina maana kuwa wanashirikiana. Kwa hivyo tufike pale ndio kesho.